hii forum wakiwa Mombasa Law Society pamoja na stakeholders wao na wananchi wa Likoni. Hamjambo? Hamjambo tena? Nafikiria sisi tumezoeana kukutana kwa mikutano huku nje, na leo ni kuongea kuhusu security, usalama. Na ninawaeleza kwamba ofisi yetu ndio ofisi tu nafikiria Kenya hii inawakilishwa mpaka mashinani ndani ya nyumba kupitia kwa mzee wa nyumba kumi, si kweli? Na tulisema tukiweka nyumba kumi karibu na wananchi tutaelewa matatizo. Kwetu security sio tu halifu, tunawaambia masomo ni security, mazingara ni security, si kweli? Nyumba watu kukosana, talaka za hapa na hapa ni security. Dini ni security, barabara ni security. Hata watu kuwa na makao pia ni security. Na letu sana mnajua tuwezi sema kule tumetoka. Nafikiria watu wote huwa tunawaambia mahali Likoni ilikuwa 1992, 1997 ni tofauti na mahali Likoni iko saa hii, ambapo tu ni watu wametupatia jina yenye silo wakuje wajione. Kwamba nafikiria kuanzia 2013 hawa wananchi wetu tumekaa na hao vikao vingi sana, vikao vya watu wa dini, dini zote. Hata tukisema dini, wazee wa kaya pia wanaamini Mungu, si ndio? Wote tushakaa nao mara mingi, na wanatuita mikutano zao, tunawaheshimu. Tukawa tukatengeneza uhusiano kupitia kwa nyumba kumi, uhusiano kupitia kwa community policy. Na wananchi tukawa tumeelimishana kwamba usalama wako ni haki, huduma bora pia ni haki yako. Na ambapo sisi tunajua hatukosi challenges. Tumekuwa na vijana wetu hao wakatakata, lakini nafikiria kupita miezi hii miwili tumeona upungufu mwingi sana, si ndio? Yaani imepungua kwa asilimia ya juu zaidi. Ni kwa sababu tuliamua kwamba sisi kama kitengo ya serikali hatutaweza malizana na hao vijana bila nyinyi jamii kukua katikati ama ndani ya hili jambo. Tumetengeneza kamati, hawa watoto kwa vile tunajua mahali wako tunawatembelea, tunawaongelesha. Na hata kati ya wale watu huwa tunatembea nao nimewaona hapa. Hebu inueni mkono. Hamisi, nimewaona hapa kwa tukitembelea hao vijana, tunawaongelesha. Na vijana wengi tunaona wana matatizo ya kinyumbani. Kwa hivyo tumerudi kwa wazazi. Kumaliza tatizo ni kurudi mpaka kwa ile kina ya hiyo tatizo ndio tumalize. Kwa hivyo naona kufika kwa mwaka huu wa elections, watu walikoni tuko imara sana. Tumeweka mikakati ya kutosha. Na uhusiano wenu na sisi ndio itafanikisha watu sasa waondoe ile jina chafu ya Likoni, tupate Likoni nzuri ambayo iko na uso mpya, umbo mpya, si ndio? Tuzaliwe tena vizuri. Tumekosa investment sana. Tumekosa investment sana. Na kwa sababu tumekuwa na title deeds tunapewa pande zote, nafikiria tutakuwa na uwekezaji mzuri, tutakaa vizuri. Lakini ombi langu kwamba tusitegemee washikadau wa usalama peke yao kando na wananchi. Lazima wananchi tuwe ndani ili tufanikishe upigaji kura katika sub-county yetu, constituency yetu, bila matatizo yoyote. Na nina hakika tukikaa na nyinyi chini na mipango ile tumeweka na mikutano na elimu ile tunapatia wananchi kupitia kwa public barasa, sisi tutafika mbali. Ombi letu tu ni kwamba tuendelee
kuwa pamoja, kupashana habari, sivyo? Mimi nikisikia, nitapigia mzee wa nyumba kumbi, naona kuna kuja watu kwa area yako si wazuri, mbona hamsemi, tukishika watu. Nafikiria kila mara tunaleta officer in charge of crime kuexplain ni kwa nini hii haikwenda kotini, si ni kweli? Ili kama sisi tumewaeleza kwamba kusema jina la mtu sio kwamba huyo mtu ameshtakiwa. Mtu na ndugu yake wamekosana kwa sababu ya pesa za mama alifariki, pesa za shamba ziliuzwa, pengine ni kodi ya nyumba, mmoja wao tu anataka kuchukua kidhulumu wengine. Mara mingi hata mba tunasiriki, tunawaita wote kama familia, tunawaelimisha, halafu tunawapatia jinsi ya kuishi kwa usalama. Nafikiria kutaka kumalizia, tumepartner na peace committee yetu na religious leaders, tumeweka mikakati vile tunaita aspirants, tumeanza tayari. Nafikiria kikao ya kwanza tushakuwa nao kupitia amani na mapatano kuhakikisha Likoni hii hatutakuwa na kasheshe yoyote wakati wa kupika kura. Tumewaambia na tumewaweka na memorandum wa kasai kwamba kila mahali wataenda watasema sera zao na watahakikisha kwamba ujumbe ule wanapatiana ni ujumbe wa amani, kwa sababu hii Likoni tuko na kabila tofauti, hii Likoni tuko na watu wa vyama tofauti tofauti. Sisi ile tunataka ni kwamba tuwe na demokrasia nzuri, kila mtu auze sera yake, kila mtu atapewa security akiuza sera yake kuhakikisha analindwa na wananchi pia wanalindwa, ili wakati ule inafika kwa nomination tutakuwa tumebakisha, hata wale watapoteza kwa nomination bado tutawaita tuwaongeleshe na tuwaeleze kwamba wewe ukiwa umeshindwa support mtu wako, atakuwa na amani. Nafikiria langu yangu tu ni hayo, tuko pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante.